How are you people? You know, Dogo, how are you fine? Fine. You're fine? Yo. Your volume is too low. You're fine? I'm fine. You're fine? Kamanya nivada. Umdu ndole lo kidavida. Ata kwa duma kumtukane. Foka saa mburi ya baka. Yeah, yeah, you know what? Mbaka, mbaka, yeah, be something big. You saying something big? Yes. Anasema mimi ni kubwa. Maskirai. Ndole lo kidavida. Nikoshi. Yeah? Nikoshi. Ani anasema wewe ni kochi kwa nyumba yako uko na Yeah, I'm a coach, you know. Yeah, I'm the best coach in Taita Taveta. Chongo chako ni kiduu. Mogoro bado? Chongo chako ni kiduu. Yaani unaweza kuchonga kitu kikakata. Yeah, you know, I like raving, you know, Kevin kuchonga, kuchonga, chonge, you know. Yeah. Wewe jamaa. Eh. Mburi abaka. Haya. Wow, you say. Sasa ni anasema wewe na mburi ni kama mtu na ndugu yake. We are saying, Mamburi yule wa yeah, you know Mamburi, Mamburi, yes, yeah, Mamburi. The Munara building. The short, yeah, the yeah, the short guy, you know. Yeah. Oh, kono jama. Yeah, yeah, cheta. Iguo, ndem kukiba ngombe ravano. Ukiba ngombe? Eh. Ana nasema jana alikukuta ukiba ngombe. Oh? Jana ulikuwa unaiba ngombe. Kwa hivyo all that time you've been saying those bullshit, eh?